Serikali ya Kenya Kwanza imeonyesha kwamba ikiwa kuna nafasi ya Mkenya yeyote and it is in the national interest, hatubagui chama, hatubagui kabila, hatubagui dini. Na ndio kwa sababu kama serikali ya Kenya Kwanza tumekuwa kule Addis Ababa na kwingine tukitetea kwamba ni nafasi ya Afrika ya Mashariki, Eastern Africa. Ni wakati wa East Africa kutoa kiongozi wa African Union. Na sisi kama viongozi tumeweka siasa nyuma, tumesema tukitaka tuende mbele, kwani kuna makosa gani ikiwa Kenya na East Africa wakikubaliana na jina la Raila Odinga liwekwe mbele awe kama kiongozi wa African Union? Jameni, ikiwa rais ametoka kwa ule mwingine wa kusema kwamba ni siasa, amesema wacha tuweke ndugu zetu pamoja, wewe ni nani kwa kijiji chako bado unabeba ile hasira, ule upuzi, yale matusi ulikuwa nayo wakati wa kura bado unatembea nayo, yanakupatia uzito, unakoza usingizi, unaonekana mtu ambaye ana minyoo. Nini nakusumbua? Sini wakati tuungane tuende mbele pamoja. Na hapo ndio mimi na nimekuja hapa kama ndugu yenu, kama mmoja wenu, kama mmoja wenu, ili tuende mbele. Bishop amezungumza hapa, Savula amezungumza hapa. Kwani nitakuwa tukibeba hasira ama nini? Tusahau hiyo maneno. Sasa tuangazie yale ambayo yako wapi? Mbele yetu. This is the message nilikuwa nataka niweke kwenu. Na nataka kama Waislamu tuombe mataifa yote ya ulimwengu. Kule shida ambazo zinapatikana kule Middle East, tunataka ziishe. Watu waishi kwa amani. Na kama Kenya tunasema tunataka formula ya United Nations ya two nations, two state solution. Mambo yale ya kwisha. Tunataka shida kule katika Ukraine ishe. Watu wanakufa. Tunataka shida katika majirani zetu Sudan. Tunataka shida ziishe. Watu waishi kwa amani. Watu wasi, kuna hatari kubwa sana. Katika bara la Afrika watoto milioni 98 hawaendi shule kwa sababu ya fujo katika sehemu mbalimbali. 98 million children are out of school in Africa kwa sababu ya siasa duni. Kwa hivyo sisi kama wa Kenya, kama wa Islam, nataka niwaombe muwe kwa mstari wa mbele kabisa ili tuweke amani katika taifa letu na tudumishe heshima kwa katiba na kwa sheria, na kama kuna mambo tutumie njia ambazo ni za heshima kutatua hizo shida. Tusiwe wale watu ambao wanaleta vurugu pahali ambapo italeta maafa kwa watu wengi. Kwa hivyo hilo ni ombi langu kwenu. Na kupitia kwenu tuombe ulimwengu mzima ili amani dumu na watu waendelee na maisha kwa njia inayofaa.